ili aweze kujenga na kuimarisha na kuelekea na hatimaye Mungu fike kwako mimi mmoja ambao ungetuna ukampa mtu mwingine ambaye ni maskini
lazima ulisikie jambo ambalo umefanya mpaka ukaumia. Ibrahim alipoambiwa atoe mtoto, usifikiri ilikuwa rahisi. Halikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana kwa Ibrahim. Tena ukijua ilikuwa ngumu, hakumwambia hata mama, wangebishana kama sana. Lakini Najua hapo ndio kuna kiti cha shetani hapo ndipo.
ukiwa na imani una amani, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukimbia imani. Hakuna. Watakuja atakuangalia, angalia, atakuangalia, atakuona wewe ni peke yako. Bwana asifiwe, apone. Lakini akija akakuta na magari na maadili, atatamani kuchukua hapo kidogo, na yeye kabisa anaweza, imani yako imepoa. Yesu akamwambia yule ambaye aliyekuja kwake, nenda imani yako imepoa. Na sisi ndugu zangu, imani yetu imepoa katika mambo yote ambayo tunahitaji Mungu afanye. Haleluya, tusimame. Leo napenda